tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Enyi ambayo kwamba mumeenda kumwamini Allah subhanahu wa ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeenda kuamini manabii wa Mola subhanahu wa ta'ala, enyi ambayo kwamba mumeenda kuviamini vitabu vya Allah subhanahu wa ta'ala, taqullaha haqqa tuqatih, mwogopeni Mola haki ya kumwogopa, wala tamutunna illa wa antum muslimun, wala musife ila mufe katika hali ya amani, katika hali ya Uislamu. Wapendwa katika imani, khutba yetu ya leo tutazunguka katika aya ya Mola subhanahu wa ta'ala inayosema ya ayyuhalladhina amanu taqullaha ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nar. Hapa ndipo tutakapotoa khutba yetu ya leo. Tuangalie aya kama hili tuamrisha nini na inatukataza nini na inatufaidisha na nini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nasu wal hijara 'alayha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allaha ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Sadaqa Allah. Mola subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini, ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambayo kwamba mko na imani. Allah subhanahu wa ta'ala katika aya hii hajazungumza na Waislamu wala hajazungumza na watu wote, bali amehusisha watu ambao kwamba wako na sifa ya imani na sio sifa ya Uislamu. Muislamu ni mtu mwingine na muumini ni mtu mwingine, wali ni mtu mwingine, na ukisikia ihdina siratal mustaqim siratal ladina an'amta alayhim, hao ni watu wengine, si Waislamu. Wewe kuwa Muislamu haitoshi kwa wewe umeingia katika sifa ya muumini. Wewe kuzaliwa ndani ya Uislamu haimaanishi wewe ni muumini. Wewe kupiga shahada kwa umesilimu haimaanishi wewe ni muumini. Wewe utabaki ukiwa Muislamu. Amali zako, vitendo vyako vitakupelekea sasa utoke katika stage ya kwanza na upande stage ambayo kwamba ni ya pili, stage ya waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliwakataa wale Waarabu walipokuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakisema aslamna, ewe Mtume sisi amanna, aombea Mtume sisi tumeamini, sisi ni waumini. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia Mtume, qul lam tu'minu walakin qulu aslamna. Kwa hiyo hapa tunapata kwamba kuna Waislamu, kuna na waumini. Kwa hivyo wewe usijiite muumini kama hujaingia katika daraja ya waumini, na ukijipata hujaingia katika daraja ya waumini, jua wewe bado kabisa. Allah Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Mtume Muhammad, hao ambao kwamba wamekuja wanasema kwa wamekuamini au wameamini au kujidai tu hakuna imani kwa wao, wao waseme tumeslimu. Kama wameslimu ni sawa, Mola Subhanahu wa Ta'ala alikubali kwa wao wameslimu, lakini daraja ya imani hawajaifikia. Daraja ya imani hawajaifikia. Kwa hiyo kuna amali lazima zifanywe ndio kupatikane imani. Kuna akhlaq, tabia njema. Mtume sallallahu moja ambaye kwamba itakufanya wewe ufike katika imani ni pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alisema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nas ajma'in. Hatakuwa na imani kamili mmoja wenu mpaka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam awe ndiye anapendekeza, amewekwa hapa katika ikulu ya moyo wako. Hii ikulu ya moyo wako ambapo kwamba mweka mtu anaitwa honey baby sweetheart, mtoe hapo mweke Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hapo mweke Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha huo sweetheart wako na baby wako na darling wako aingie tena katika
namba 3 na namba zingine za kuendelea, lakini namba 1 lazima awe Mtume Muhammad. Kwa hiyo utakapomweka Mtume Muhammad katika moyo wako, wewe umekuwa na imani. Kwa hiyo kuna waumini, kuna na Waislamu. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala yatakallam ma'a almu'minina, anazungumza pamoja na waumini. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi ambao kwamba mko na imani, ziokoeni nafsi zenu. Qu anfusakum wa ahlikum nara, ziokoeni nafsi zenu na familia zenu na mabibi zenu na watoto wenu, tuwaokoe na nini? Na moto. Mwenyezi Mungu anatupatia indhar, anatupatia tarabu kwamba enyi bwana nyinyi, hebu okoeni hiyo familia yenu na moto, muokoe mke wako na moto, muokoe mtoto wako na moto. Kwa nini? Kwa sababu tukiangalia mandhari ya ulimwengu leo ulivyo, hii aya ilishuka miaka 1400 sasa hivi nyuma, lakini mpaka leo yafanya kazi. Hiyo ndio moja katika miujiza ya Qur'ani, ni kwamba ilishuka wakati wa miaka 1400 nyuma, lakini mpaka leo ukitoa aya utaona imeingiliana na muktadha al-hal, imeshikamana. Kwani aya imeshuka leo? Mbona hii aya inazungumza ndio leo yapo? O anfusakum, wengi katika wanaume wanaswali lakini mke wake haswali. Wengi katika wanaume wanaswali lakini watoto wao hawaswali. Ndio hii aya. Okoa nafsi yako na uokoe mke wako, uokoe watoto wako kutokamana na moto. Hatari kubwa ni pale mwanamume anapokuwa ameshika swala 5, alfajiri haimpiti, vipindi 5 havikosi, lakini mke wake haswali, lakini watoto wake hawaswali. Hii ni hatari. Kwa hivyo wewe wajipiga na majambi tu, siku ya kiyama watakushika matawi ya watu ambao kwamba uko nyuma yako na hawana swala 5. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara waquduha an-nas wal hijara, moto ambayo kwamba kuni zake ni watu na mawe. Kwa hiyo moto siku ya kiyama ambayo kwamba utakwenda kuchomwa nao wale ambayo kwamba wamevuka mipaka ya Allah, ni moto ambao kuni zake ni binadamu, kuni zake ni mimi na wewe. Allah situjalie, Allah tuokoe na moto kama huo. Kwa hiyo binadamu ndio utakaokwenda kuwa kuni wa moto siku ya kiyama. Wakati moto ushaikwa mawe ukawaka vizuri sana, kuna masala kuni hizi hapa, umewasha moto ni wa mawe, mawe ndio moto. Kisha na wewe mwanadamu ndio ukiingiziwa pale, ukirushwa ndio moto unazidi kuwaka vile, ndio kuni sasa wewe. Alaiha malaikatun ghiladun shidad la ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yumarun, moto ambayo kwamba umesimamiwa na malaika wakali, malaika ambayo kwamba hawajui hata kucheka, malaika ambayo kwamba hawana matani na mtu, wao ni kufuata amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ukishikwa wewe bwana, Allah ashatoa amri upelekwe, wewe utaenda, hakuna vile utahonga, hakuna kuhonga siku hiyo. Hakuna basi mzee tuzungumze kando, hakuna masala ya kuzungumza kando. Ukiamuliwa wewe ni wanar, basi moja kwa moja mpaka motoni. Ibadallah, hadhihi al-ayatu al-karima tahmilu ilayna nidaan 'azima, nidaan min rabbil alamin ila al-mu'minin as-sadiqin. Hii aya tukufu imeleta mwito mkubwa sana, mwito ambao kwamba umetoka kwa Mola wa viumbe wote kuelekea kwa waumini ambao kwamba wana imani ya kweli. Ayahfadhu anfusahum wa ahlihim, juu ya kujihifadhi wao wenyewe kwanza, kisha wahifadhi wa familia zao kutokamana na moto. Wa an yakunu hirasan ala buyutihim muslihina li auladihim. Tena tuambiwa tuwe katika majumba yetu
twayalinda yale majumba yetu, na wale watoto wetu twawaelekeza katika njia nzuri. Ndipo aliposema Imam Ali karamallahu wajha kuhusu aya hii, akasema hii aya inatuambia, inatupatia mafundisho, alimu anfusakum wa ahlikum khaira waadibuhum, yani jifundisheni nyinyi wenyewe na wake zenu na familia yenu mambo ya kheri, na wafundishe pia mambo ya kheri. Ayi alimu auladakum alqur'ana wa sunna. Imam Ali atuambia hii aya ni kuonesha kwamba sisi wazazi tupewa maamrisho ya kuwafundisha watoto wetu Qur'an na sunna, hadithi za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Warabbuhum ala al-iman wal khuluq wa ab'iduhum an asbab al-fasadi. Tuambiwa tuwe ni wenye kuwafundisha watoto wetu imani, tuwafundishe watoto wetu tabia nzuri, na tuwaeke mbali kutokamana na sababu za ufisadi. Kwa hivyo ule mtoto ndio Waswahili kwambia mleavo ndivyo akuwao. Nahnu al-yawm fi zamanin kathurat fihi fitan, leo tuko katika zama ambazo kwamba fitna ni nyingi. Tuko katika zama ambayo kwamba machafu ni mengi. Wataaddadat fihi wasailu lahwi wadhiya, kumeenea vyombo ambapo kwamba zinapelekea watoto kuharibika. Wasara abnauna yaquduna awqatahum amama shashat, leo ilikuwa watoto wetu wanapoteza wakati wao mwingi kwa kuangalia TV. Watoto wetu wanapoteza wakati wao mwingi kwenye laptop. Watoto wetu wanapoteza wakati wao mwingi kwenye simu. Watoto wetu wanapoteza wakati wao mwingi kwenye nini? Yaani wewe mzazi mwenyewe unanunua simu ama laptop ama tab, hii ni ya mtoto tu kupotezea wakati. Hii ni special, namnunulia mwanangu, kazi yake kupoteza wakati. Kwa nini? Kwa sababu mimi ninapokaa na simu yangu ananisumbua, ataka simu. Kwa hivyo namnunulia tab yake anayopotezea wakati wake kivake. Kila mtu ako busy katika kupoteza wakati. Badala an yaquduha fi tilawati alquran wa hifdhi sunna, kile kipindi ambacho kwamba watoto wanaangalia TV na kukaa na simu na kukaa na laptop na kukaa na tab, kile kipindi ngekuwa chatumika kipindi kile mtoto asome Qur'ani. Kipindi kile ungekuwa unamwambia mtoto wako kaa ufungue kitabu cha hadithi usome. Lakini hili halipatikani katika majumba yetu ya Uislamu leo hii. Hivi skuli zimefungwa, hii skuli imefungwa sasa hivi. Lakini hakuna hata mzazi mmoja atamwambia mtoto wake kaa usome Qur'ani kila siku na kupangia usome Qur'ani. Lakini mzazi yule ametafuta mwalimu, skuli zimefungwa, ametafuta mwalimu yule nyumbani asomesha mtoto yale masoma skuli nyumbani. Kule skuli lazima watoto wapatiwe homework ya miezi miwili. Na wewe mzazi utakuwa makini, lazima mwanao kila siku afanye homework. Lakini hakuna mzazi ambaye kwamba ataona hiki kipindi cha miezi miwili ni kipindi kirefu, ndicho kipindi nataka mtoto wangu ni mjenge kiimani. Kwa sababu miezi yote hii amepotea skuli. Yuko skuli sijui anafanya nini. Sijui dhuhuri ikifika na swali, asri ikifika na swali, fajr ikifika. Lakini usitarajie mtoto wako aswali dhuhuri na aswali asri skuli wakati ametoka nyumbani bila kuswali fajr. Hiyo dhari ansa kwa nayo. Hapa nyumbani alipotoka wewe ulihakikisha ameswali fajr mwanao? Hajaswali fajr. Kwa hiyo ikiwa ndani ya nyumba wewe mwenyewe hukuwa ngangari mwanao aswali fajr ndio atoke,
Kwa hivyo utakuwa hata huzingatii, huna habari mwanao aswali dhuhuri asiswali adhuhuri, kwako wewe ni sasa. Muhimu mtoto apate masomo yake ya skuli unavyotaka wewe. Na hapa ndipo wazazi wa Kiislamu tunapoenda kufeli katika malezi yetu. Inna tarbiyata laysat murtabitatun bil madrasati au bi muallimin, hiya wajibu al-ab wal qabla kulli ahad. Malezi haikufungamanishwa na mwalimu wa skuli ama mwalimu wa madarasa peke yake, bali malezi anaanzia nyumbani. Kipindi ambacho kwamba tuko nacho, wakati ambapo kwamba tuko nao ni wakati mgumu sana, ni wakati mzito sana. Wazazi, iwapo tutaendelea kulala hivi ambavyo tumelala, hatutopata watoto wa Kiislamu. Watoto wetu watakuwa ni Waislamu majina, lakini si Waislamu bimaana waumini. Kwa hiyo hatutopata watoto waumini ndani ya majumba yetu. Leo wewe ikiwa mwanao atatoka ende shule bila kuswali fajiri ndani ya nyumba yako, umempa mafundisho gani huyo mtoto? Sasa mtoto anatoka saa 11, wengine wanatoka saa 12. Yaani ambaye ametoka kuchelewa ni saa 12 anaenda zake shule. Lakini yule mtoto akatoka ndani ya nyumba yako hajui kusoma, hajaswali fajiri. Wewe mwenyewe mzazi huswali fajiri. Na kama kutasaliwa ndani ya nyumba, basi ataswali mbaba peke yake. Huo mzee akiamka yeye kuswali fajiri, basi amemaliza yeye, anashakata tikiti yake ya kuingia peponi, yeye na mke wake na watoto wake. Kama mzazi amenunua gari, shanunua gari, fungua mwako wewe tena wakurumisha ingieni family twendeni. Lakini siku ya kiyama hutoingia peponi peke yako, wala hutoingia peponi na familia yako sababu wewe peke yako ulikuwa unaswali, bali watakushika matai. Uende peponi peke yako hata siku moja. Utashika matai na wale ambao kwamba walikuwa nyuma ya mgongo wako na ulishindwa kufungua mdomo wako watu waswali ndani. Ulishindwa kumpangia mtoto wako mipangilio ya kusoma madrasa. Leo mtoto ataletwa madrasa akiwa na miaka 5 mpaka 6. Yule mtoto akija pengine atalia, ndio mara ya kwanza kutoka madrasa. Basi akirudi nyumbani inshallah taala haji tena madrasa kwa sababu mtoto amelia siku ya kwanza. Pale mtoto akiacha mama anaondoka, mtoto analia, yule mama atamani atoke naye, lakini anaona haya usaka atachukuliaje? Lakini ashakupangia kwamba kija nyumbani harudi tena madrasa. Lakini shule anapeleka mtoto wa miaka 3 na atalia kuanzia asubuhi mpaka saa 10 ule mtoto. Na ataambiwa atazoea. Shule atazoea, lakini madrasa basi kaa nyumbani tulie. Angalia Uislamu namna gani imani zetu zimeenda chini katika elimu yetu ya dini. Hapa ni kuonesha kwamba wale ambao kwamba tumesema wewe sisi wengi katika sisi Waislamu hakuna waumini. Ikiwa wewe halikuhumi na mtoto wako kusoma madrasa, wewe jiweke katika nafasi ya Uislamu. Usijiweke katika waumini. Na ujue katika Qur'ani yote mwanzo mpaka mwisho Allah Subhanahu wa Ta'ala anaongea na waumini. Na iwapo ataongea na watu, basi kafiri ndio ndani, wewe Muislamu ndani na kafiri ndio ndani. Tasikia ya Yohanas. Ya Yohanas ina maana ni wewe ambaye kwamba ni Muislamu hujafikia daraja ya muumini na yule ambaye kwamba hajasilimu. Shule zimefungwa, watoto madrasa hawaonekani. Shule zimefungwa, watoto nyumbani wasoma Qur'ani. Mimi madrasa nimechukua nafasi ya kumfundisha mtoto wako dua ya kula. Hata akija nyumbani laala wewe kama mzazi utamsikia mtoto aimba Allahumma inni a'udhu bika minal khubuthi wal khaba'ith, dua kuingia chooni. Utasikia mtoto aimba bismika Allahumma amutu ahya. Lakini wewe kama mzazi ambao kwamba sasa pati yako ndio ucheze. Mimi nishafundisha, nimemwimbisha kaimba. Wewe je, unapomwekea mwanao chakula umwambie apige dua? Ama mimi ndio nitoke madrasa sasa nije nyumbani haya soma dua ya kula?
Na ndivyo tulivyo. Hakuna mzazi hata mmoja ambaye kwamba ana muhimu asubuhi aende kitandani kwa mtoto wake amwambie mwanangu amka. Mtoto akiamka amwambie soma dua ya kuamka. Na ikiwa wewe una tabia hiyo, basi wewe ni muumini. Ikiwa huna tabia hiyo, wewe ni Muislamu. Wewe ushachukua nafasi ya kumwamsha mwana asubuhi amka. Kama utamwita baba, utamwita dadi, utamwita mami, mwite kama kumwita. Lakini baada ya kuamka mwambie soma dua. Ushaifanya hilo? Mimi madrasa nishamfundisha dua. Wewe ushafanya zile zaitwaje kizungu? Practical sio? Umfanyishia hiyo. Hata kuingia choo ni ngoja soma dua kuingia choo. Mimi sijui ndio kuingia choo. Sasa hapo una jukumu kuchukua simu, umpige mwalimu madrasa, bwana mwanangu hajui dua ya kuingia choo. Wala hakuna umuhimu wewe ujue. Kama wewe ukujua bahati yako mbaya, hakikisha mwanao amejua. Zamani kuna mzee mmoja, Allah maghfir lahu warhamhu waskin fil janna. Mzee amefariki sasa. Alikuwa yeye hakusoma skuli kama mimi. Mimi pia sikusoma skuli. Sasa yeye na mtoto wake amempeleka shule. Lakini mtoto akija usiku amwambia hebu chukua vitabu soma. Mtoto akisoma akifika mbele karibu na mwisho anarukia. Hakuna kitu anajua wewe. Nini sasa soma hizi? Na hajui kitu, hajui kizungu hata kidogo. Yule mtoto akawa ni kila siku kazi niyo. Kumbe ndio anampa motisha yule mtoto ajue kusoma. Kumbe mimi nakosa kila siku. Yule mtoto anazidi kurevise. Mpaka mtoto kuja kujua kumbe babake hakusoma shule, ashafika mbali sana. Wewe jamaa sasa ni mwalimu wa shule, yuko hai, jamaa mwenyewe yuko hai. Yeye ni mwalimu wa shule sasa. Hasa na wewe chukua hii system, hata kama ukisoma madrasa, mwambie soma dua ya kuingia choo. Akimbia umekosa. Ni hivi baba, airudia. Amepata ni sawa. Si lazima wewe umesoma hadithi. Hakikisha ulichokikosa wewe katika dini mwanao hata ukikosa. Ulichokikosa wewe katika dini, hakikisha mtoto wako hata ukikosa, kwa sababu huyu mtoto wako ndiye pepo yako. Na huyu mtoto wako ndiye moto wako. Iwapo mwanao atakuwa ana tabia ya kuswali swala tano na kila kimaliza kuswali rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira, hizi dua za kufikia kule kaburini wewe. Hata hapa duniani hizi dua za mtoto za kunufaisha wewe. Lakini ikiwa hukumjenga kiimani, ataitoa wapi rabbi ighfirli wa liwalidayya? Ikiwa hukumba tabia za Kiislamu, ataitoa wapi rabbi ighfirli wa liwalidayya? Wewe umemuonesha kuna umuhimu wa kusoma shule ili aweze kufaulu katika dunia. Lakini kumuonesha kuna umuhimu wa kufaulu kesho akhera. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nyote ni wachunga na nyote mtaulizwa kile mlichokichunga. Nyote ni walezi na nyote mtakuja kuulizwa kile mlichokilea. فالإمام راع وهو مسؤول عن رعيته. Imamu ni mchunga na yeye atakuja kuulizwa alichokichunga. Leo mimi kama sitazungumza kuhusu namna gani Waislamu tumeitweza elimu ya dini na tukainua elimu ya akhera, ikawa mimi hutuba zangu kila nikisimama nafagilia shule, nitaulizwa siku ya kiyama, uliwaambia watu wako kwamba kuna umuhimu wa watu kusoma Qur'an? Kuna umuhimu wa watu kuijua dini? Nitaulizwa siku ya kiyama. Kwa hivyo imamu ataulizwa hutuba zake ni kwanza lenga upande gani? Zalenga kufaidisha umma ama hutuba zako ilikuwa hutuba hii kiitoa fulani atakasirika siigusi? Nitaulizwa siku ya kiyama. Hutuba hii haikitoa fulani atakasirika, basi achana nao. Siku ya kiyama tutakwenda kulijibu mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Hutuba zako ilikuwa umma ufaidike ama ilikuwa hutuba ili wewe ushambulie watu? Maana wako baadhi ya imamu lengo haswa upanga hutuba sababu nenda kushambulia. Mara kushambulia shafi sio kisha wewe sema na kushambulia kisha anza na taqullah. Haifai kushambulia katika msikiti. Kushambulia haifai, ni kuongozana na kunasihiana na kukumbushana. Ikiwa wewe umetunga hutuba kama imamu kusudi kwenda kushambulia fulani, umefeli katika da'wa.
ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, mwanaume ama mume na yeye ni mchunga katika nyumba yake na ataulizwa kile alichokichunga. Wal mar'atu ra'iyatun, na mwanamke ambaye kwamba ndiye wife na yeye ni mchunga fi baiti zawjiha, katika nyumba ya mume wake, wa hiya mas'ulatun an ra'iyatiha, yeye pia ataulizwa kile alichokichunga. Mama na baba mlishirikiana katika kumpatia mtoto malezi ya kidini. Baba ulisimama ngangari na mtoto wa kiume, mama ulisimama ngangari na mtoto wa kike. Sisi tutoka asubuhi twenda zetu makazini, jioni tukirudi, nani anamuuliza mwanae kwamba umeswali wewe, umesoma Qur'an? Lakini kuna swali moja, ewe ni mzazi, mama awe baba, halisahau ile swali, umefanya homework ya school, ya homework za madrasa, na leo utabayana homework za madrasa tutofanya, kwa sababu mama hata habari anao choka chana nao tutafanya madrasa kesho. Lakini ya shule ukiingia toke kabaki mbaya, toa vitabu homework ufanye kabisa. Lakini elimu ya madrasa tumekwenda kuipuzia, na ambapo kwamba elimu hii itakwenda kutushika mashingo kesho, siku ya Kiyama. Falabu mas'ulun an abnaihi wal mas'ulun an banatiha, wa sayasalu Allahu kulla wahidin minna yawm al-qiyama. Baba ataulizwa kuhusu vijana wake na mama ataulizwa kuhusu wasichana wake, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakwenda kuuliza kila mmoja wetu siku ya Kiyama. Al-quddat ahlika ila al-janna au taraktahum yasiruna ila an-nar, je, uliongoza familia yako njia ya peponi au uliwaacha washike njia ya motoni? Laysat al-mahabbatu li abna'i an natrukahum ala hawahum, si katika mapenzi wanaita sisi ati tuwapenda sana watoto wetu kuwaacha wafanye wanavyotaka, si mapenzi hayo. Au narudhiyahum fil ma'siyati, bali mahabbatu sadiqa an namna'ahum 'an ash-sharri, mahaba ya kweli kwa mwanao ni pale anapofanya jambo baya ukamkataza, ni pale anapofanya mabaya yule mwana ukamkataza. Wanuwajjihuhum ila alkhairi walau karihu dhalika fi bidayati, tuongoze katika mambo ya khairi hata kama mwanzo wake wale watoto watakuwa hawataki, lakini itafika mahali watazoea. Ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatupigia mfano katika Qur'an kupitia jamaa mmoja ambaye kwamba alikuwa mwenye hikma. Luqman al-Hakim alimwambia mwanae, ya bunayya aqimis salata wa'mur bil ma'ruf wanha 'anil munkar wasbir 'ala ma asabaka inna dhalika min azmi al-umur. Huyu Luqman ambaye kwamba kuna sura nzima kwenye Qur'ani ndio sura ya Luqman, si nabii huyu wala si mtumi, ni mtu tu wa kawaida, lakini alikuwa na malezi bora kwa mtoto wake. Sura nzima akaitwa kwa jina lake, malezi bora, malezi ya dini, malezi yanayomridhisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, malezi yanayomridhisha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndio ikabidi sura nzima ile sura Luqman anamwambia mwana nini, ya bunayya aqimis salata, ewe mwanangu simamisha swala, wa'mur bil ma'ruf, ukataze mabaya, unapoona mtu afanya jambo baya ukataze, wanha 'anil munkar, vile vile unapomuona mtu afanya jambo la makosa mkataze. Wa'mur bil ma'ruf, waamrishe mtu afanye mema. Ukimwona mtu aswali mwambie, ndugu yangu, dunia si chochote hii, leo tuko kesho tutaondoka, twende tukaswali, kwa maneno mazuri. Twende tukaswali bwana, jamaa amekaa nyima tariku swala, hata wewe unaenda kuswali uko kwenye kile chama cha tariku swala. Uislamu hautaki masala ya kushamtiana na kupigana kelele na kulazimishana. Kaula layina, Uislamu ni dini ya akhlaq, tabia nzuri, kuambiana kwa vizuri, kuambiana kwa njia ya upole.
ikiwa Firaun alayhi laana, Firaun mwenyewe ambaye kwamba alidai yeye ni Mungu aliyekujua hakuna Mungu zaidi yake, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamwambia Nabii Musa na Harun, faqula lahu qawlan layyina la'allahu yatadhakkaru au yakhsha. Ewe Harun na Musa, endeni kwa Firaun mumpatie dawa, lakini chungeni sana, mwambieni maneno matamu, mwambieni maneno mazuri. Honi Firaun vipi ikiwa ni Muislamu mwenzako, ni mtu amesema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, yataka umwambie maneno matamu kiasi gani mpaka aingie msikitini na swali? Wataka umwambie maneno matamu kiasi gani mpaka aache kunywa pombe? Wataka umwambie maneno matamu kiasi gani mpaka aache kupiga bibi yake, watoto wake? Kuna wanaume kazi yao ni ngumi tu ndani ya nyumba. Sasa na wewe umezibali zile habari, usimrukie, usimtusi, usimwone afai. Mwambie maneno ambayo kwamba yatamuingia kwenye akili yake, yatagonga ubongo wake, ataweza kukuelewa. Kwa hiyo wazazi, hiki ndiko kipindi ambacho kwamba uko faragha wewe na mtoto wako. Mtoto uko nyumbani, enda naye kwa vizuri, mjenge kiimani, mpatie elimu ya dini. Hakikisha mwanao ameenda madrasa kusoma. Akija unamuuliza umesoma nini? Umesomesha wapi mpaka wapi? Hata kama uzielewe, mwambie soma. Hakikisha mtoto wako atafika madrasa kila siku. Lakini madrasa ndio tumeenda kuidharau. Mtoto madrasa huja siku anapotaka yeye. Wengi katika watoto asilimia 50 watoto huja madrasa siku wanaotaka wao, lakini watoto wanaenda shule siku wanazotaka wazazi wao. Mimi kuna rafiki yake mke wangu mmoja, walikuwa marafiki kuanzia Mombasa, tukaja hapa tukakutana nao kwa Thiriva. Alikuja siku moja hapa ataka kuchukua mke wangu na watoto wote waende wakashinde kwake. Ilikuwa siku ya Jumapili. Nikamwambia ilikuwa ni Jumamosi, Jumapili aje wachukue aende nao. Jumamosi jioni aende nao walele huko, Jumapili jioni warudi. Nikamwambia hawaende hapo. Kwa nini? Kesho madrasa. Basi huyo mama alinibembeleza, ni mkubwa, si mama mdogo, ni mtu mzima. Alinibembeleza mpaka ametoka hapa amekasirika mpaka leo hajarudi. Kwa nini? Nimemkataza watoto waende kwake siku ya Jumamosi, walale Jumapili washinde alafu warudi. Niwaambia kesho ni madrasa. Na nikamwambia nakupatia ofa moja kama wataka. Wewe kuja siku ya Ijumaa wachukue hawa watoto waende nao, nitakupatia. Nilimwambia mimi chukua siku ya Ijumaa, nitawaambia wasiende shule. Uende nao kaya. Niambia siku ya Ijumaa tupango kwa shule. Nikamwambia basi mimi siku yangu ya off. Yoyote ambaye kwamba anataka mtoto wangu aende ashinde kwake, kuja Ijumaa, njoo siku ya shule. Nikikunyima jua mimi nafi. Siku madarasa sikupata. Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, hizi siku 4 watoto wasoma shule na Saturday pia heka ndani. Wanasoma shule. Alafu hii Sunday ndio mtoto wako anaenda kutembea. Mbona hizi siku 6 usichague mmoja mtoto wako akaenda kutembea? Hizi 6 day, mbona mtoto wako asiende kutembea? Hizi 2 ndio unatoa moja kutembea, moja madrasa. Kisha utanipigia simu, sasa mtoto wangu mbona hajui kitu? Kwani mimi ni ataka mtoto ajue kitu vipi na siku ni moja madrasa? Shule anasoma kuanzia asubuhi saa 12 mpaka saa 12 jioni. Kisha ana na mwalimu wa tuition shule na ana mwalimu wa tuition nyumbani. Kisha yule mtoto bado anafeli, lakini mwalimu haambii kwamba mbona mtoto wangu anafeli? Anaambia mwalimu bana mtoto mvivu huyu. Makosa yanaenda. Lakini madrasa mtoto unapiga simu, ustadi mbona usomeshi? Sasa mshabibi siku moja. Siku moja au 2. Na hizo 2 hapatikani kwa wakati. Hizo 2 useme watoto waje saa 2 kamili hawafiki. Ama mwingine atakwambia leo sikujua kama madrasa ilikuwa. Yote ni nini? Ni kwamba hatutaki elimu ya dini. Tunataka elimu ya dunia. Lakini huyu mtoto ambaye kwamba leo tunaona tunampenda kwa kuwa hataki kusoma, basi kesho siku ya kiyama ndio atakushika mataya kupeleke kwa Mola akushtakie kwamba kumfundisha dini. Atakusimamisha mbele Allah, babangu ndio huyu na huyu ndiye mamangu. Haukunifundisha Qur'an. Mimi nilikuwa na mwalimu mpaka watu shenda na nyumba. Mimi nikisoma shule kwa term 30,000 ama 10,000 tu fanya kwa term. Madrasa kwa siku kwa mwezi ni 1,000 na ilipi.
Na la ajabu ni kwamba shule kila inapokuwa juu, shule kila pesa yake kwa juu ndio skuli nzuri, na shule pesa yake kwa chini ndio skuli mbaya. Kinyume chake sasa, madrasa ikiwa juu, skuli madrasa mbaya, walimu wana pesa hiyo, walimu madrasa. Madrasa ikiwa 200, hiyo ndio madrasa nzuri. Angalia tulipofika. Mpaka hapa Allah tuonesha haki tuweze kuifuata, atuoneshe batil tuweze kuepuka. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar.